Swali ni moja, Gidi ako wapi saa hizi? Hayuko hapa kuyumba. Na ukisema atuwa hivi kama hayuko sometimes mnaishi na Gidi kwa nani? Gidi hayukuja off late, yani kaa kila siku. Nani? Huyo Gidi, lakini hakujangi kwa nyumba. Anakuja wapi? Anakuja tunapatana, ananipea pesa, ama sometimes ananitumia. Alafu anaenda. Nyumba yenye unaishi nani analipa rent? Did you know that you can easily travel to Canada for study, work, or just as a tourist? Vision Canada Immigration, founded by Christian Yopa, has made everything easier for you. Having existed for 14 years, Vision Canada Immigration is accredited by the Canadian government to help people migrate to Canada through visa processing. Vision Canada Immigration has 22 offices across Africa. In Nairobi, Kenya, located in Westlands Mpaka Road, Feather Plaza Building, third floor, room 303. If you are a student, the visa comes with study permit. And for workers, it comes with permanent residency. You can contact us on +254 743 833 155 or +254 759 949 703. Vision Canada Immigration. Bring your vision to life. Aya, yes. Vepe. Kwela. Yes, otongo pa manze tuku pande wa Kiritire. Huku ni Mbere South, eh? Yes, Mbere South. Yes, nitu nani mimi? Emily. Which one is bro? Paul, eh? So this is Paul and Emily is a couple, and as you can see wako blessed pia na mtu. Huu ni mtu wenu wa kwanza ama pia kuna wengine pale huko? Wa kwanza. Wa kwanza kwa hundi? One year. Okay, nice. So, bro, made it for long? 2 years. 2 years, eh? Huu unafanyanga nini? Kwa Santa. Hapa tu around, eh? Hapa naska hii huku nakaa Dika. So Dika, huku nikuja na kujanga kitu 1 week per month. Oh, mama hako huku? Mama hako huku. Wewe uko Dika hasi? Yeah. Okay, hasi inakupelekaje? Mbaya sana. Najua mimi ni msawa bike. Ndugi? Mimi ni msawa ndugi. Alafu tena, nafanya umakanga kidogo. Na kazi ya hoteli tu. Kipata hivyo kidogo. Kwa penye hasi inajika? Yeah. Mbona umekubali kuenda hivyo? Mwoni mna risk na na mtoi mdogo. Kujuu kweli tu. Mwanda kujuu kweli. Kuni na mshuku? Mwisi mshuku ni ile tu pati ya. Juna mpenda lazima tu nijuu kweli. Bro, kuni na mshuku mama? Inabidi, kuna reason. Kuna reason. Jangu na jua tuwezi sanitize bila consent ya. Every one of them, so tunataka tuingia kwa simu zao. Sasa tuangalie tu confirm tujue kweli ya maneno. Nisaidie hizo tuje. Yes, simu yako ni gani? Yeah. Na simu ya mama. Hata tuanzie na simu ya mama, tujue mambo inapolea namna gani hapa ndani. Tuingie upande wa text messages. Safaricom kwa jahazi, Sicily. So tuone Sicily mnaambia na nini. Happy when you tried calling me. Ever babes, hiyo ni dem. Nimepata salon akisema hata alikuwa ameshikwa. Hapa kuna kitu kwa Eva, Betika, 208 tunukiwa, Mama Shelby. Mom for life, Glenn. Angalia namba iko hapa ijasaviwa. Kenya Power, Salome, tumulie Mugambi. Kuna kitu ni hai. Lena, Sharon 2. Sioni kitu kwa hizi. Kwa nini kwa text messages, eh? Acha tuingie upande wa WhatsApp. Tuone kama kuna kitu tutaget. WhatsApp ndio kuna mbili, WhatsApp business na WhatsApp kawaida. Which one do you use? WhatsApp. Normal. Lakini zote ziko wapi? Tuangalia zote. Tuangalia na WhatsApp, eh? Kuna Rizmo 038. Leo uko wapi? Sawa, ni aje? Poa sana.
9th of April utaweza nukambia naweza, lakini sijika naweza pata boy child. Wakambia ni hao maarifu wako ati how about your friends. Kumuliza kina nani sasa mkaja. Wacha tuende. Kwa kuna kitu. Tuangalie nani. Mimi sana jita Gidimu MCF na love emoji. Gidimu nani? Ni bestie. Best friend. Best friend. Naona kama mtumie picha za mtu hii. Akakwambia ile kiatu nilikosa babe, si naweza kuleta hizo zingine zenye ulinituma kwanza. Akakwambia siendelea. Mbona nisiendelee? Kuna Gidimu nani? Ni rafiki yangu. Mbona unamuita my husband? Ni rafiki yako. Juu. Mbona unamuita my husband? Sasa tunakaanga na na yeye sometimes. Kukaa na nani? Na huyo Gidimu. Mnakaa na Gidimu wapi? Huku huyu akienda job, lakini juu yeye baba. Na mtanga baba mtoto, lakini si baba mtoto ili aprovide pesa. Nani huyo? Gidimu. Kwani huyo aprovide? Nani huwa anakaa for long kama atatuprovide anything, yani. So mbona uite Gidimu baba mtoto kama si yeye, kama si bwanaka? Najua yeye ni rich kid somehow. Nani? Gidimu. Alikuambia wawe miss very much, hata sasa atakuwa akijua dadi. Ukamwambia baby usijali, hawezi kuwa kaa kujui, but then si unakuja. Akamwambia baby yes, huwa anafikiria kutoka job hii, nitafuta ingine juu ya huyo mtu yake. Ukamwambia baby usitoke job cause hiyo bado tunategemea, just concentrate na mimi niko hapa, so she's safe. Akakwambia I love you, take care of her always. Ukamwambia we will always send someone nifanye shopping. Akamwambia anakumbuka ndatuma nikitoka job. Sawa babe. Okay, I really miss you. Nakumiss ile zaidi. Akamwambia mimi ndo sana. Just wait for me this time nakuja. Ukamwambia can't wait to spend it well with you. Akamwambia me too baby. Sasa kitu feel vibaya ni eti siwezi nyonya tena. The fuck. The big baby ameriplaceiwa na small baby. Lakini ya kutangi hivyo tayo. Hata tujaika na ye for long. Nini ya? Sizo chat zimeongea mo. Na reason ya kushuku sasa. Ujuu ya pesa, unajua. Na venyewa na provide sana, lakini ya tujai lala na ye. Sizo tuzi jombo, siye anajua mtuwa. Eh, lakini si wake mtu yule wa huyo. I let don't I see wake. Sasa kama unasikia na umesikia inasema inasema huyo jamani ni baba mtoi. Mimi natawana wapi na mtoi? Mimi ni tu na mdangaini juu ya pesa. Mimi mtu yule wako. Wewe Regina ni mimi mtu. Mtu yule wa huyo. Maana Regina ni mimi mtu. Hizi tungekuwa na Gidimu hapa na kukuwa na chat za huyu na zako kuhusu mtu huyu. Sipio Gidimu ungemwambia unadanganya huyu mtu huyu wake ndo atoe pesa. Mtu huyu au huyu. Kwani wewe bro tumpe pesa kwa mtu huyu? Sasa pesa mimi sinatuma wewe kulingana na venye najituma. Obvious. Utapeana kila kitu ibaki bila. Lakini ile tunajikaza na provide manze. Ujikaza ile yani unapata ni serious. So you still have another, you know the point is mbona unafikiria mtu wenu wako mse mnakula nanga, that is obvious eh. Yes, kwa tu kuna any other way. Sababu wewe utaambia ati there is nothing happening between you and him. Hakuna kitu ina happen. Hakuna kitu ina happen. Mtu anaweza kumwambia aje ati that is ni siku hizi siwezi sijui zinyonya tena ama something of the sort. Let's be honest. Yes, yes. Na mimi nakuja siku mbili ama nini wiki moja a month. Sasa hivi nimekuja jana ndio nikaelewa. Kesho nitoka tena. Siku mbili. Tu kuna jamaa mwingine Gidimu. Asiti ni wangu. Gidimu tu ni juu ya pesa, unajua. Ah, lakini mmekulana na Gidimu hiyo ni kitu.
fulani. Okay, mzee ndo mtoizi anajua ni wake. Unajua vitu zingine unajua ni common sense. Yeah, kuna kitu convince kitu ati ungakataa anga kubali mtoto ni wake kama rangi na huyo na nini. So sasa hizi kidia wapi? Ameenda kazi. Lakini hayupo huko afanye kazi huko. Hata yeye ukuja. Kwani wewe ukiwa huko bro kwani uko nani? Kwangu. Kwako zinguko ama kwako ni kika? Mimi niko na nyumba nyingine Thika, lakini home ni hapa. Mali mama yako. Ile kia mama. Hapana. Si babe mali yako. Na sijui anasema sometimes wanaishingi na gidia. Sasa hiyo story yako hizi sasa unajua sasa. Kama atakuja sometime. Swali ni moja. Gidia kwa wapi sasa hizi? Hayuko hapa kuyumba. Na ukisema atuwa kama yuko sometimes mnaishi na gidia, mnaishi na gidia. Nijue kuja off-lit, yani kaa kila siku. Nani? Huyo gidi, lakini ya kujangi kwa nyumba. Anakuja wati? Anakuja tunapatana, ananipea pesa, ama sometimes ananitumia. Alafu anaenda. Nyumba yenye unaishi nani analipa rent? Kona. Lakini uko na mwanaume mwingine. So gidi, gidi, juu gidi anajua unaishi mahali, wewe uko kazi? Nakaa tu hapo, niko na kakipa desk. So gidia kutumia, yeye anakutumia pesa ya rent? Yeye huwa ananitumia juu, anamwambia nitumie, ananitumia. So unarisifu pesa kwa wanaume wawili wenye anajua mtoto ni wao? Si ati ni wanaume wawili, niko na mmoja. Si mmoja. Sasa ni wewe na ni wewe baba mtoto. Baba mtoto na wewe tena ni baba mtoto. Sasa unajua ni juu ya pesa. Wewe ni wewe baba mtoto. Wewe kumaanisha kama sina do, kama sina do, wewe sio wangu, si ndio? Juu huyo ni wa pesa ndio unakaa na yeye, si ndio? Si hivyo. Unajua saa wewe ni wangu juu bado mtoto ni wako. Sasa bado mtoto ni wangu na tumepata hapa unamwambia mtoto ni wake. Na unatumiana hadi picha za mtoto. Eh, ili a provide pesa si lazima atake kuona mtoto. Hapa siwezi kubali. Ni kweli jiwe ni baba mtoto. E gidi ni juu ya pesa. So lazima hapo unamsitok kidogo ndio atoe pesa. Siku zenye hautumi pesa lazima ni msitok kidogo atoe pesa. Unamsitok mi uwezi niambia nitume pesa kaya nikaona. Ukituma ukuwa na limit. Unajua bado mtoto lazima atake pampers na hizo vitu zingine. Oi, so siwezi provide, si ndio? Naweza. Ni eti yako iko na limit, unaona? Jinsi ana limit kulingana na mboka yake. Unaona mtoto pia lazima kila lazima nikule, lazima yani mtoto avae. Siwezi kibandaski iko, si ndio? Shop iko. Shop iko, lakini sasa hadi hujai mind kujua kama iko na store kama haina. Hakuna kitu yangu hapo shop. Hakuna kitu yangu. Mtoto ni wangu, nasema shop hata sijai concentrate. Mtoto akona baba mwingine hapa. Jidi, sijui hata ni nani. Huyo nimekuambia ni juu ya pesa. Shop naenda tu kwa baba mtoto. Hakuna story nyingine. Hakuna, hatuwezi endelea. Hatuwezi endelea bana. Mtoto akona baba mwingine in short. Mimi nimekubali. Kubaki. Si babake. Ya, hapana. Si babake. Sasa nasema hapana na ni ukweli, wewe ni baba mtoto. Hapana, siwezi kubali. Mtoto ni wa Gidi. Unaenda una live na Gidi. Kae naye. Kulingana na ile mimi najituma vya mtoto na wewe. Mimi na concentrate na mtoto na wewe. Alafu wewe unaona hata shop siwezi weka stock. Lakini najua ni eti yako iko na limit sana, so lazima ni tegemee. Kaka afanye aje kama hana pesa aibe? Si mambo na kuiba. Anafaa tu hadi aangalie venye hadi mtu anafaa kukaa fiti, unaona? Wezi anatuma ile tu anapata kulingana venye anasema. Ai, na anakaa Thika. Anafaa kuwa anatuma pesa yenye iko enough. Huko kuna job mingi. Job yangu ndio si satisfying. Job yangu
Nagidiju, akona job na akona do, mbona msiishi na ye? Mbona bado unasema ni mimi? Yuzo kama uwe gidiju, akona do, mbona asikurupia ya ye? Anatuma, lakini sijai tumia kulipa lent. Ujana, natumia kwa issues za mtoto sometimes. Yeah, lakini bado hii ni bwana mtoto. Mtoto hapa na shida na provide. Na provide chakula, rent. Kitu yote mtoto anataka, kitu yote wewe unataka, alafu sasa GD nakuwa sasa GD ndiye mse. Hii hata juu ni mtoto, anajua tu kumuona juu hizo picha nimemtumia. Kana bidhaa bana video unaficha mtoto. Sisi tunataka kutambia GD. GD mwenyewe mnaidana my husband, my wife. Lakini ajui jina hadi ya mtoto, ajui so, iliona na mtoto saizi, na ye. Saizi tungekupata na GD. Tungesema huyu ni nani, tungepata chati za hii. Hiyo ndiyo swali. Tungesema huyu ni. Ningetuwa mwambia tu ukweli. Ukweli gani sasa si. Ukweli tu ukweli jiwe ni baba mtoto. Lakini yes, baba mtoto ni kwa tuna taka tu ni provide yes, some issues. For how long has he been providing? Toka mtu ya zaliwe. Toka zaliwe. Ameka po. Sama 6 months aki provide. Kini mtu ya yuko 6 months. Simizema mtu ya kwa mtu. Sasi tuliandana nae after huyo amepata job bika. Hamu kuwaziana nae after huyo amepata job bika. Kwa sababu si anajua mtu ini wake. Mbona hata unatudanganya sasa. Sasa kama anajua mtu ini wake kwa ni alikuja after mtu ya kwa 6 months. Alikuwa ameenda hadi Mombasa. Nani? GD. Lakini siko nimemwambia niko na mtu. Si unaona akakuja tu akapata niko na mtu huyu nikamwambia ni wake aliacha nikuwa na ball. Sio kumaanisha hadi akienda mimi. Hadi akienda mlikuwa na yeye. Yes, 6 months. Kwani mtoto anakuaje na 6 months na ni wa GD sasa. Mlianzana akaenda alienda akakuja sasa after amekuja. Unaona ameanza ku provide. Sema hujui baba mtoto ni nani. I'm going to go to the house. Lakini sikio tunafaa tuangalia yake tujue kama hata yana. Okay, saizi hata the issue now is not even about cheating. Eh? The issue is beyond cheating. So, sikatai tunaweza angalia simu yake hata pata yana cheat. So, tukipata yana cheat. Really, now hapa, this is beyond cheating. Tujue kama unawe. Okay, hata tukiangalia tupata yana cheat. Sia tina mtoto ya mwini alafu. Toshima na cheat. So what happens? Kuna kitu ita happen as long as mtoto atabaki tu kuwa wake. Hata akuwa na uyo. So sinona tuko uko ye. But mna kulala na gidi. Jia na gidi. Si tumio na kisema ati hezi zinyonya tena. Si gidi anasema hezi zinyonya tena. Si message nasema gidi amesema hezi zinyonya tena. Lakini atijai kulala you guys, na gidi tena. Come on. So you say we don't have to be giddy. We go to provide and to me a door. There is nothing that happens between you. You see the problem with you, ni wongo mingi. Love you, kiumga ni shizu wongo zako haziada. No. Today we come clean once and for all. Uji bana. Mambo kwa light. Mambo yikuwa kwa light. Nijue mimi nijipange. Tutangalia simu ya boy pia. Mimi sitatai mtu yote ama anything. Sasa tuingie kwa simu ya chali. Hebu fungue. Shika simu yako. Kwa hizi nifungue za nduvi. Nisha azima. Unasemaje kwanza? Mimi siwezi kubali story kaa hiyo. Sigidi kaa gidi anamweza. Sorry ni, okay. Sorry ni, unaona kani wako? Hapana.
mimi najuku. Mbona na mikono yako? Kiangalia ni vitu mingi sana zinafanya zinaleta sense, unaona hadi huyo mtoisi wako. Unajua jisi wako. Sasa kama okay, wewe unajua Gidi? Mimi simjui. Gidi anajua huyu. Ni yeye simuona kwa picha. Simuonyesha yeye. Lakini sikumwambia ni nani. Kwa nini? Juhu kuuliza, liwangalia tu picha kaniwe nani mimi kanamaza. So Gidi anajua ni bwana wako? Hajui kaa ni bwana wangu. Gidi, yeye, Gidi ye mwenyewe anajua yeye ni bwana wako. Wewe ni bibi yake. Na huyu anajua, na huyu anajua ni bwana wako. Wewe ni bibi yake. Hebu nieke, nieke pattern, nieke pattern. Wa? Wale mtu anaweza kuwa na bibi yake. Bwana wawili. Nakapitia huku nje. Ah, tuingie upande wa WhatsApp. WhatsApp yako iko wapi? What's up? Aya, tunangojea WhatsApp ifunguke. Aya, naona kuna msimesevu na ring, hiyo ni nani? Bro. Simu yake imezima. Ni kuna mzamezivu hapo mbona ring. Anyway, saizi hata hatu. Saizi hata. Sijui mbona uko. Saizi hata hatuko story za chiti. Yati. Baba ni nani? Siko ubaya. Baba ni. Baba ni nani? Ujatuambia baba ni nani? Hakuna mzamezivu hapo. Ujatuambia ni Gidi ama Paul. Ujatuambia baba ni nani? In short, lakini kwangu mimi baba ni Gidi. Sasa, wewe yako imejionyesha direct, straight. Sasa kitu hadi imefichwa, straight, baba ni Gidi, baba mtoto. Na ana provide. How can you provide you? Una provide ya mtu siyo yako. Aje naweza anda nini wakota mtu hapo nianza ku provide. Aje ni mwize tu swali, mumekuwa na issues before? Kidogo, kidogo, tu jisika. Si bado hiyo story. Sijaja nikapata siku nyingine viatu hapo si zangu. Wapi? Kwa keja. Viatu za mwanaume. Eh. Kamuuliza akasema si zangu. Akasema ni best fulani alikuja akaacha juu kulikuwa kunanyesha. Sasa mimi nikakuja tena bado nikaipata. Next time nilipata hakuna. Nilikuja mara mbili. Nikaipata. Hiyo siku nyingine hakuna. Eh, sasa mimi hata nashangaa hizi story umeanza hadi kuwekea majamaa vitu kwako. Sasa wewe ndo unajishtaki. Wewe umesema alipata viatu za jamaa. Wewe ushatukonfirmia ni za Gidi. Mwenye mnaongelea story za kunyonyana. Lakini hapo ilikuwa mchana, huyu akikuta jioni. Alikujanga jioni kitu saa 10. Lakini Gidi alikujanga kitu sema kitu saa 4. Akakuja kaacha shoes mimi hizi hata kazi nilikuwa nienda kwake. Akakuja kaacha viatu na akaenda. Mimi naona hii nisiwaambie venye mtasoni. Mimi naona hii hizi hizi advice venye mtasoni. Naona nyinyi wote mko calm na the situation and that's a good thing. Hamuna mavurugu. Ingekuwa ni watu wengine hapa kangekuwa kama the only thing so no na and I respect that and I respect you. Amebeba mtu yana makosa so mimi sasa hii mimi siwezi solve
Sasa mimi kama mnapelekea mimi familia zenu hii sasa drone hapo hakuna mambo hapo. Hapo mtazo mimi mtoini wako usikane mpenzi hii. Sisi ni maybe ni mtoini wake. Gidi. Gidi mtoto si wake. Sasa lakini Gidi amekuwa akiprovide juli wake. Sasa mimi na provide. Anajua ni wake lakini si wake. Motiva zetu zitaendelea kuprovidea mtoto si wangu. Bado utakaa na mimi. Sasa unaweza sema aje. Sasa shida ni yako ni wako. So hapo hapa azii. Yaani unakuta unakuta si amesema. Si amesema. Huku na feel unafanya makosa. Nilikuwa na feel kama makosa lakini sasa. Huko na option. Now you have the best option. Bibi. Lakini sana mtoto ni wako. Sasa siyaelewe vyenye alikuwa ameendelea kulea siendelee kulea. Lakini mimi I can provide kama mtoto ni wangu nitakuwa na provide. Lakini mtoto ni wako. Gidi akaa na watu wake sasa. Mtoto ni wako. Story inaishia hapo. Gidi akaa na watu wake. Mimi niachiwe mali yangu, kibadaski yangu, kwanza fungua hadi unafaa kunipea saa hii. Hiyo story inaishia hapo. Mtoto ni wako. Fungua, fungua za shop. Story ishe. Ndeni mkae chini na Gidi. Wakae si tukae wakae. Mkae mionga. Wakae waongee mtoto. Mweke mtoto hapo mfananishe juu sasa. Hapa mimi sitaki mimi hapa sitaki ku advice anything. Ah, what? Nothing to advise. Mimi hapa si advice. Hiyo story ni ati imeisha. Hiyo story ni ati imeisha. Yeye enda aongee na Gidi wake. Akuje nitawapeana free. Lakini I'll provide kama mtoto ni wangu. Sisi kama mtoto ni wako. Gidi anafikiwa na Gidi penye huko. Ni lazima hii utaona Gidi. Gidi kama si wake arudishe. Gidi utaona hii, utaona situation iko namna hii sasa. Unajua mimi hata ndio unajua Gidi ataona hii video sasa sio. Na ataona live umemkana umesema mtoto si wake. Sasa utamjibu aje? You confident unasema si wake. Eh, si wake mtoto. Unanipanga mtoto ni wangu. Gidi atasema nini? Mkapitie huko nje. Akataa mtoto wake. Haya, mimi nimesema si wangu, yeye aenda akana. Si tu nita. Ah, demo ashasema si wake. Haungojea ati Gidi akane. Si demo amesema si wake. Gidi ashaondolewa by yani by naturally Gidi ashaondolewa kwa hesabu. Sasa hata akiondolewa, mimi na Mwad. Acha mimi ni Mwad kwa hesabu sasa juu walichagua they chose it themselves. Eh, sasa amechagua story yake. Hapo hakuna ati story yako ya kutolewa. Mimi si muondoe zitu aje Dasul. Hizo ni vile sasa. Hiyo ni big issue hakuna. Pia hizi soft. Mimi siwezi kutuma hiyo mtoto. Siwezi kutuma hiyo ya kiupala. Si unangoja huyu endelee kutumia ndio. Eh? Unangoja huyu endelee kutuma ndio. Si anafaa ujue kuna mtoto. Sasa ujue ushapoteza ile ndio yenye unatumiwa na Gidi. Jo kuna venye Gidi anaweza wachi video usimwambie mtoto alafu ngoja atatuma chochote. So do you think after this video you'll go tell Gidi ati ah sijui nini nini nilikuwa na sasa unajua Gidi atapewa story gani? Nilikuwa namdanganya hivyo but mtoini wako. Na nyinyi wote mrudishwe chupa. Hapana. Walai probably wote mrudishwe chupa. Wewe na Gidi. Narudishwa chupa. Nikiwa ni mimi siwezi kubali hiyo story. Siwezi kubali hata kama ni DNA watafanya. Wakuja na wakuja akinionyesha nini hiyo proof mtoto ni wangu. Sasa yenyewe zaidi hata ukaweza sema mtoto ni wa nani. Ulala na wao wote at the same time. Same period. Kwani Gidi ni mjinga umwambie mtoto ni wake kama hakuwa anagwara. Au sasa tuambia hapo unamwambia aje mtoto ni wake na kujangi kwako. Lakini umesema kwanza ulisema amfanyaye hakuna kitu mnafanyana na Gidi. Hiyo hiyo bro hakuna kitu anafanya kitu inafanyia hapo. That's first. Agree on that one. Na ndio maana tumesema this is beyond cheating now kwa sababu whether una cheat whether una cheat obviously wewe una cheat. Pia nimeona hapo kuna ringa tu budhoa tujaingia kwa chat simu yako imeisha. The point is nyinyi wote tuseme mnajitu mko hiki. Tuko kwa mtoi. Aduko kwa sasa mtoi after this. Sasa after this mtoi anaenda wapi? Kwa Gidi.
Dema anasema mpenzi wake nimeshasema nipewe funguo za shop. Yeye ndio mna delay. Ibiwe sasa niambiwe. Wewe fanya aje aenda kwa Gidi. Hiyo story tunamaliza. Aenda kwa Gidi. Si shop imebaki. Si anajua baba yeye ndio baba mtoto. He knows the fact. Hakuna venye utaniambia hakuna venye unamtumia nini picha hapa. Unamuita my husband. So mimi ni hanging husband. Niko hapo juu. Wewe hiyo story mimi hiyo story zii. Hiyo story naishia hapa. Wewe utaenda kwa Gidi. Nothing else. Hata mimi niende nikafunga shop yangu mtoto kwa babake. Hakuna kitu kingine mtoto aenda kwa babake. Siwe ni wewe babake. Babake sasa Gidi. Gidi usha hiyo story ya Gidi. Anakuja mchana mimi nakuja jioni. Hapo ni ngumu to be honest tukaweza wewe hii situation. Hata mimi yenyewe siwezi sikiziwa in such as juta nisikiziaje. Hadi sasa. Hapo kwa sikizia ni noma. Hapa ni noma. Lakini si tunagojea tu mtoto wa kweli. Lakini sasa kwani mtoto si anakikia CDN kwa hivyo wewe ujui ni nani kwa hivyo exact so ujui baba mtoto ni call hiyo story sasa ujui. Okay, unajua in one or the other pia demo anaweza kuwa anasema kuna kweli kwa hapo unajua inaweza kuwa hadi sasa but ukweli tu yenye anaweza kuwa akisema ni udi baba mtoto for example but hizo zingine zote ni stories za jaba. Yule sema huyu msee akudishi na anatuma do. I make sense aje? Niambie sasa ni. Aje? Wewe utakubali ukiambiwa hivyo? Sasa mimi ungepata ungekubali. Nataka nikubali sasa mtoto ni wangu. Ungenipata ungekubali. Sema yes or no. Lakini nini? Lakini mtoto ni wake. Nothing. Sasa ni hii sasa muite wazee. Unaona wazee wa kijiji sasa? Wakuja kufanya nini? Muite wazee. Wazee atakuja afanye. Mkae chini na wazee. Hapo hakuna story ya wazee. Nini mtatue sasa? Hiyo story labda ikae. Jibu sasa unaweza kataa ni wako na labda ni kako. Sasa mimi nimesema hapo. Hiyo probability. Sasa hiyo probability ni labda. Labda. Hakuna jibu. Si ni labda mtoto ni wako. Sasa kama mtoto sio wangu sasa usijui hata unaweza hiyo. Chat zilikuwa tu hapo. Hata usijui. Ukoo wa Gidi akuja hata yasikie story. Gidi akiona hii story. Itabidi akuja tu kaa nikipigana tukigana. Gidi amekujua sasa. Sasa wewe ndio mimi ndio sijui sasa. Tanani mkae chini. Wewe akujia watu wake. Muagree huyu. Mimi nitampea watu wake. Mimi sitaki hiyo story sasa imeisha. Mimi niko na shop yangu. Endelee na swa yangu. Haya. Kuja sasa chafue mali Gidi yako na mali kunilika Gidi kisha anakuja. Mtoto ni wako, tunaenda tu. Haya. Si mnaenda na mtoto kwa Gidi, kwani mnakuja kwangu? Mimi kwako jizoeni wewe. Hiyo stories tumemalizia hapa, si unaenda kwa Gidi, si shop hujafunga. Just go straight to Gidi. Tafuta unajua hadi akwembe. Anakuja mjana nikifika kesho.